Ubina ya kwende bana. Mi ile kitu nye nafili na Ubina kwanza. Ile kitu nye alienda hapo hivyo kazima. Akazima moto yenye nimewaka hapo hivyo ndani na inafai wake jo. Mimea lazima, mimea bana, mimea. Hey, so vile nilikuwa nasema industry ni tricky. Bro, but you're smoking weed. Kuna kitu noma. Bro, this is a live show, man. We don't. Hey. Ini mko. Ebo ndo. Kidogo bro, pole tu. Cheki. Mwambie nishike pole. No, usimshike. Usimshike hivyo, Isoke tutaelewana. Ndio hiyo suko nayo. Uko nayo. Izime, ni sawa. Cheki. Wacha tuchapiane na umse hapa kando, buda. Cheki. Hii kazi bwana. Sasa, wewe unadai aje? Sasa. Hii hapa ni hii ofisi bwana. Nikusawa mwa nipigie kitu. Uko sawa. Ah, tun. TV Mr. Crocodile. Yeah, wagwa. Unasemaje? Niko sexy, niko hatari, niko fine, thank you. Album inakupelekaje? Album inanipeleka fiti mtu wangu, jo nasikia fiti bana vile sio receive bana jo. Wengine wananipiga mapressure za video lakini hiyo ndio njia ya kujua. Mimi feel fiti. Industry sahi unaifeel aje? Tumeona mpaka Obina sahi ameingia kwa industry anatoa mahit after hit after hit after hit. Oya, machupa ziko wapi jo? Machupa kabla nijibu ya Obina. Hiyo Obina inapaka machupa. So unasema industry ko fine. Mina Obina ame take over industry, bro. Obina ame take over? Eh, bana. Obina mgani? Sahi bro, hata sijui unasukumaje EP bila ku nini, bila kuenda Obina show live. Obina ya kwende bana. Mimi ile kitu na feel na Obina kwanza. Ile kitu yenye alienda hapo hivyo kazima. Akazima moto yenye nimewaka hapo hivyo ndani na inafai wake jo. Mimea lazima, mimea bana, mimea. Oh, nakumbuka hiyo story. Ulifukuzwa, inaitwa aje ile hoteli? Sikufukuzwa, mbume. Bro, by the way guys, undo jama alifanya, timi ndi alifanya, Obina show live ikacha ku air kwa, ilikuwa naitwa aje hoteli? Ilikuwa naitwa Miale. Miale, hey. Ikenda Samaki Squared. Iyo siku wenye ulikuwa hosted, manzo akakataza Obina asifanyange show hapo na wewe ndio ulifanya. Ulikuwa unakula mimea live. Si ni miale, nilikuwa nakula miale. Ukiwa miale, si unakula miale yako. Mimi sasa miale nilikuwa na edishi juu unajua ni miale lakini nilikula disappointment moja mbaya sana. Lakini ulikuja ukapologize ya Obi juu unajua sasa that was the last time alihost show miale. Samaki iko na nyota. Samaki kuna nyota. Umeona? Umeona? Unajua watu wanasemanga aje ukikula samaki unakuwa na akili. Unachangamka vifiti. Samaki kuna nyota bana. Sasa unacheki kwanza hata hiyo siku sasa angeendaje samaki? Alafu unacheki ni Luopian mnyatoka hiyo Lexi ndio kama kamchukua kamzidi. Oya, samaki hapa. Lakini sasa tulikuwa tunachapiana nini? Kwanza nilipata ujibu. Sisi tulijua hii story ni clout until tuone Obi anatoka Miale. Sisi tulidhani ni clout maybe kitu kama hiyo mmepanga ndio show trend. Ulikuja ukachukuliwa na mabouncer, kijokes live on camera, ukatolewa nje bro. Sijui mbona mnapenda kuongea. Cheki. Sijui mbona mnapenda kutumia maneno mbaya mbaya. Kutolewa nje. Ulikujua na mabodyguard wa Miale. Niliguswa tu kidogo hivi, katoka peke yangu. Sikutolewa nje tu. Sawa. Sikutolewa nili. Niaje? Kwani ulitolewa kwa video ngapi? Yenye sisi ilitufikia, unajua ni kama history yako na Mweni. Kuna ule mwenye ulibeba, alafu sasa wanasema ni Mwe? Ni Mweni. Wewe video gani yenye ulitolewa nje? Kwa sisi tuliona timu umeshikwa hapa hivi na bodi amepiga suti yake ya black za kawaida, ukitolewa nje live on camera bro. Mimi ndo nilikuwa namtoa nje, twende tuongee. Unaweza vile alikuja nikaona sasa mzee ndo nisichome. Ama ndo mimi ni mzee asibuda, mimi asira yangu ni mbaya. Kimbili asira yangu ni mbaya. Sasa unajikiwa yako ni mbaya, nimeona hata utaka kunipiga bro. So vile alikamu through mimi nika decide oya kenye mimi nda do. Mimi ndamkuta head on. Juu hapa sitaki nichome, naweza mpiga 1 2 1 2 1 2 1 2 mambo yangu ni mbaya. So nika decide ni aje kitu mimi nda do ni oya. Kama hivi tukachapiane. Unajua pia yeye ndio aoneshe ni aje kwa wax nini na nini.
akani wacheki kama vitu pia na sio uliski mbendezi ni aje wacha kitu iwasi iishe nini buda. So yeah, you feel like you are wrong ku smoke whatever you're smoking or eating, yeah, live on camera at Miale and it's restricted. Ama una feel ulionewa hapo, una feel ulionewa kidogo, ama uli, do you feel ulichoma? Okay, ulichoma, yes, kuchoma, but ulichoma ile nyingine hapo. Kuchoma, unajua sasa si penye mliona ikichomeka, yeah. So lakini sasa kitu inapena hapo is no, nilionewa kidogo hapo, nilionewa mzee hapo, nilionewa juu unajua kila mtu anatumia vitu zake. Eh, kila mtu anatumia vitu zake hapo hapo, na nilionewa. Ushairudi huko kwa apologize? Kurudi wapi huko kwa apologize? Mimi ndo nafaa kwa apologize hiyo, eh. Obina nafaa kuniapologize ya wewe, unafaa kwa apologize ya Obina? Ulimkatizia shughuli yake. Mimi nilifanya kaenda, mimi nilifanya kaenda juu zaidi. Na kama angeenda angepata place nyingine ya kwenda, angekosa kupata, sababu watu wengi wanatamani sana hiyo moto iko hapo. Wewe unaona buda tangu hiyo siku unaona vitu zinaape, yani hapa sio imekuwa moto zaidi, yani sio imekuwa moto zaidi, unanipata? Na watu na guest yani kama walikuwa na dish, wana dish even more, yani samaki iko kwa hata siku ukiangalia samaki magest, inajirudia. Cheki ma guest tu kiwaangalia saa hii, reason yenyewe iko juu. Ma guest wanalisi wako high juu juu ya samaki zi, yeah. wako juu reasoning juu ya samaki buda, ah. Asa mimi for you nini alikuwa anafanya apologize kwa hiyo harasi. So mpaka sasa hii wewe una feel Obi anafaa ku apologize? Yeah, kwa sasa hii Obi anafanya apologize. Okay, so guys, you have it there. Ebu Crocodile, yeah. Who's featured? Your wife number 1. Kendi Kiremi yuko featured hapo hivyo. Kuna Saru, Saru yuko featured, Rosary yuko featured. Rosary nini, Council yuko featured. Alafu number 1 ni ngome inaitwa Plenty ya Magalden. Ndom is good iko pale hivyo ndani, which is my favorite. Hata kwa Ndom is good all the time. Ndom is good. Guys, when the performance, the Crocodile EP is everywhere. YouTube, Boomplay, stream, yeah, stream yote mazee, sio? Au sio? Big shout out Timmy. Shukrani muda wa kutokelezea buda. Tuseme kiaraka haraka hivi, hapa ton msanii haraka haraka mwenye unataka kufanya naye kazi. Sitaki kufanya. Mwenye anataka, mwenye unadhani anataka kufanya naye kazi. Hapana. Sio swali limejawa linaenda. Cheki, mimi first of all na big up Abanton. Sababu hii ni kama revolution. Yaani kuna vile ukipita pita unaweza sikiza ngoma za Kenya kwa wingi than ngoma za nje. So big up Abandon, big up everybody mwenye ana support the movement. Of course big up kila mzee mwenye anafanya pia genre hizi zingine, hip hop, calligraph. Big up yourself akina Octo. Big up yani everybody mwenye anafanya kitu yenye inaweka muziki ya Kenya kwa map. Au sio? Kasabu. Hakuna ngangori jo. Limzon mini kama to. Iko. Wee, nasema nini?